Karibu. Lakini ni mzuri hata mimi najua pia wewe unatamani. Ni ukweli ndugu yangu. Mimi nakujua. Lakini huyo mimi nisikupatie. Tufikie huko anaweza sema sisi tuko wewe useme huyu ni wako. Huyo bwana pia. Kwani unataka kutima? Unataka kutima? Hapana, mimi unajua nataka kitu kama kitu ni safi ni safi. Ndugu yetu amekufa ametuachia kitu kama ni damu ni damu. Wewe uje tusianze kufika huko tuanze kusema tio nini. Ndugu yangu hii kitu ni damu. Ndugu yetu amekufa ametuachia. Mimi niko nimeshasema. Ngoja, ngoja. Wewe acha tufanye hivi. Tupeti. Kabla tufike huko pana mimi huyo pana mimi nakwambia mimi mama. Hapana, tufike tupeti hapa hivi. Tupeti hapa unataka kufika huko pana ulete mambo mengi. Mambo mengi. Leta hapo 20 pop. Sawa. Niko tuna manini. Sawa, wewe unachukua gani? Eh? Wewe unachukua Moi ama Simba? Mimi Simba, wewe. Sawa, mimi Moi. Sawa. Chinga hapa ya kufanya hapa vipi? Ngoja hii imefail kwanza. Hii tu cancel. Tuimanga chini, si ndio? Ai, hiyo ni nini? Tupe chini, usitupe hapo. Usitupe kwa mkono, tupe chini. Ngoja. Nimeshafaulu. Tumetupa mara ngapi kama unapigana? Turudia tupo. Turudia mwisho. Sawa. Nini? Nini Simba pana? Wewe pana mimi ni yangu tu. Fanye. Wacha mimi bana. Wewe ni nani hiyo kaka? Wenda utoe sadaka yenyewe ulikuwa nayo. Yangu huko. Sasa mimi nitaendeleaje na university yangu bila baba amekufa hivyo ametuacha hivi. Tafadhali wewe ni university tulikuwa tunapatia mwaka mmoja na mimi sio mtu. Nitafanya nini? Hali ya maisha tunakuwa kabisa. Tumehusunika sana. Pole kwa matanga. Sasa mlama. Ujue sasa ndugu yetu alikuwa. Na wewe unachua tu vizuri walipeleka ng'ombe kwao. Kwanza mlama acha nikuishi. Lakini umanyile samuoyo. Lakini sasa mlama unachua ni ndugu yetu venye alituacha. Na si unachua alipeleka ng'ombe kwao. Sasa kumaanisha tu wewe ni mali yetu. Hapa hivi nini inje venye iko hivi hii nyumba mali yetu venye tuko tu hivi ni mali ya watoto. Hapana. Sisi ndio tuko watoto ndio walipeleka ng'ombe. Nyinyi ndio mnakuja kunisaidia. Acha kwanza usiseme sisi sana, sema nini unasema hapa venye nimesimama hapa huyu hayuko huko. Sasa venye unaona tu hivi mlango. Nataka tu hapa mimi nikwenda natembea. Nikitembea hivi natembea tu.
naona tunatembea tu kama mwenye niko kwangu unaona. Alafu watu kukucha wakisukuma sukuma hapo kwa kiti. Sitaki kuwaona. Unaona? Sitaki kuwaona mdamwani. Nataka tu nikikaa hapa nikae tu nipunge tuwe wasafi hapa nikikaa. Hata kolewe nao pia usiku nafika fika hapa sana kutuminda kwanga nimekaa hapo. Sawa, sitakuwa nafika. Eh, usiku nafika fika sana. Mlama? Lakini hapana mtoto. Oh. Usijali, tuko tu pamoja. Hata naweza ingia hapa hapo kwa nyumba. Umesikia? Hebu niondoke. Ai! Ai! Mimi siendi. Kama unataka kwenda, enda peke yako.
Sasa unachukua mtu. Mmoja akufa mtu. Sasa ulifika tu class tu. Sasa unachukua mtu. Sasa ni furaha yako na pia ni mwanaume. Pia ni mwanaume. Heri mimi najitumanga na wewe. Ah, wewe ndio. Wewe ndio unajikusalamia. Ah, kwera. Enda nakwambia enda. Kwani uli furahia bwanangu akufa. Wewe nakwambia nini? Unajakusha chini mla masi. Leta ni fimbo. Ndio kwa mia yangu. Wewe nakwambia nini? Sikia wewe ni baba. Ndio unakuja hapa hivi kumisikia. Mimi ndio nakuja hapa. Kumbe wewe ndio ulifurahia bwanangu akufa. Kipogo kipogo mama. Ndio kwa mia. Utokani. Kumbafi. Ah. Inaendelea hapa hivi. Yuma na umemjinga ndio ulikuwa unakuja naye. Mimi naendelea ati nini? Ati anataka alala hapa hapa ni kwake. Yuma nyane chapwa. Basi nampora. Nampora nilimwambia niachie akakata. Enda mwambie aende akienda hivyo si hapo. Wewe kama kuna kama mchezo. Nilimwambia niachie akakata. Acha acha. Nani ati papa toka hapa mchezo ifuche. Ah ndio anafurahia bwanangu akifuka hapa. Kwenda huko. Kitu zenye zinachawi chawi bwanangu hapa kumbafu. Ongo nitakufuata hapo. Ndio kwa sababu na hii. Mfuate wende umchape. Yeye tu asi.